Hawa wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si ni mwananchi ameamua? Au jameni kwa namna gani? Tukubali waamuzi wa wananchi. Sasa niko hapa na timu nyingine ya vijana. Nataka nyinyi nyote mtaingie kwa hii jeshi, sawa sawa? Nyinyi nyote mtaingie kwa hii jeshi, sawa sawa? Sawa. Watoto wa Kenya watafanya mtihani, kwa sababu Uhuru Kenyatta ni rais na Hasla ni deputy president. Yeye ni raia. Unaelewana ama tuelewani? Maneno ndio hiyo. Apate habari. Kama hajapata habari, apate muktasari ya habari. Nane mwezi wa nane muliamua hamukuamua? Muliamua hamukuamua? Mulisema ni ule mzee wa kumangamanga kotini, ama mulisema ni Uhuru Kenyatta jameni? Mulisema ni watu wa mtego, ama mulisema ni watu wa Jubilee? Hebu nione wale wanasema ni Jubilee. Jubilee. Naungana.